Don't forget to subscribe, to like, to comment, to share, also to turn on notification. Okay, CCR Sport, we cover some football highlights, so make sure that you subscribe. Also, you don't forget to like and comment for more updates. That's all. Ewe mwana michezo, kaa kijanja kwa kuwa karibu na Chat TV kwa sababu ndo eneo au sehemu muhimu kwako kwa habari kemkem za kimichezo. Sio tu habari za kimichezo, bali sisi tupo makini na tupo faster au tupo kukuletea habari kwa haraka zaidi. Yani kabla habari haijapoa basi itakuwa imekufikia kiganjani mwako. Sisi tunahakikisha tunazunguka sehemu zote za msingi kuhakikisha tunajua ni mchezaji gani kafunga, ni mchezaji gani amecheza faul ambayo sio nzuri, ni matukio gani yametokea kutoka kwenye ligi mbalimbali. Basi hayo yote huwa tunayakusanya na kukufikishia kwa wakati sahihi, na baada ya dakika 90 za mchezo basi pia tutakuletea matukio yote kwa ujumla. Ama kwa hakika Chat TV tupo makini kwenye upande wa michezo. Asante, karibu tena, jisajili bure kwa kubonyeza maandishi mekundu. Kubonyeza hapo ni ishara kwamba unatusapoti na unakubaliana na kile ambacho sisi tunakifanya kwa kuhakikisha gurudumu la kimichezo linasonga mbele. Asante, ni kutakie siku njema.